tafadhali njoo tu alafu wengine tafadhali tuje hapa mbele twende kwa haraka baito bwa saa kwa mikaga bwa elimu saa baba mimi ame waje niseme sasa nitambua amefanya jambo muhimu sana umekuja kushukuru Mungu na pia kushukuru watu wa Kitui hiyo ni muhimu sana ya pili basi atimba hito sasa tarambua okitira mheshimiwa Kalonzo Musyoka paka petwa nana abuya na mwemaye to akifaru esilama huwa tenedensi ya mheshimiwa Kalonzo Kenya na kwa kwenye kito kwa ndo umba hito tuasiati mwemaye na atika kaba nanda esila selich mwemaye yuki za nimo utua rambula kama na wakitui wili ya nimo kwa tila chama kesa na ikuata mheshimiwa kesa kila kingi ndio nijia kiswahili moja tu papo vile na vienewa muno wanya muku vinyando na ndio alama vio mama misa mwanya muna kamba malonza tupo na tuwa ikuwa kia umiru utoba amu kwa yando nda yu mbiti siya yengi nambu iziele kila kutu amukuta wana ambu iziele kena niwe lisa siya iwa ni mbiti aa niwe lisa nda mbiti na nzu Muka na luko ni wewe iwoke usinga chao Mbiti nanzu Na kuwa ya nikwesi Zuri chua ya mungu iso Na tuwende ya lani jepal Na kereba tulabia uya lodi mwao Na malonza onako kwa iwa ya tepe tepe Mwe kwa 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 kala amana idoto wa mavuki Kwa nuomba ito andua siwa kamba mekwenda kwa nanga Uzi ya mukamba Ekana sana nga Yuhu hao yuwe Mwamba ni yoni huda vahadi pii Alati mwamba ni yoma saku Na alati makuwani Kanama na kiambaya mukamba kima chulu mba ito ima mbedi kila mbele we mbele kamyo na mba ikuwa na kitu kimwe ona ele moza wa umetia ndupo ya misri pe andwa lima na ile na vya hatu kama angelia mame liye na mba ele kitu vine sa waza niseme kini ya misho niseme ya kwamba pale bomba mwesua Kalonzo nafanya kazi mzuri na niseme ya kwamba Hile kazi mzuri inaendelea Tumesikia mjadala atikuhuzi mshali ya mdavadi Ukweli wa mambo mshali ya mdavadi za ghost waka Mpaka hile siku katiba itabadilika kupitia kwa wanainji Kwa hivyo unafanya kazi mzuri Uendeleze pale Uendelea salama Na najua unaunganisha wa Kenya Ufanya kazi endelea na meyo Asante sana waje nifiki hapa ndio wengine waweze kuongea. Mike ndio mtaya na mama kuone gani? Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Manzo. Nataka nilete msichana wa